Watazamaji wapendwa wa Tumaini TV Kongo, leo tuko tarehe 2 mwezi wa 4, tuko tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 2025, na leo tuko na habari kemkem kutoka tena katika makamera zetu ambazo zimetembea zikizunguka, na leo tuko na habari kemkem, habari ambayo ni habari ya furaha sana kwa wakongomani wote na nchi yote ya DRC. Tuko na habari ambazo tumezifuatilia, tumezifata kabisa 5 juu ya 5, na tumeona ya kwamba tayari okovu ya Kongo imepatikana. Mungu anatujibu, Mungu anatujibu. Nafikiri nilikuwa nawaambia, ukikula na shetani kula naye na lukanya lwenye luko na mkono mrefu, njo asishike mkono wako kwa sahani. Na leo habari ambazo tuko nazo ni habari nzuri sana. Tutawawekea hapa audio muweze kusikia kinini kinaendelea kati ya M23 na AFC. AFC na M23 mariage yao imekatika, yani divorce total kati ya M23 na AFC ya Corneille Nangaa. Wandugu wapenzi watazamaji, wasikilizaji, ukaenda kujiunga na shetani, soro ya shetani mwisho tu inakuanga mbaya. Na sisi kwetu, mimi nashukuru kwa wale wote ambao walifanya maombi kuhusu Kongo. Mungu anatujibu, kwa maana mariage ya AFC na M23 imeisha. Na pasipo kwenda mbali wapendwa, Nangaa ye mwenyewe, Nangaa tumefuatilia kupitia kamera zetu, Nangaa ye mwenyewe ameweza kuomba msamaha kwa ajili ya wakongomani, na ana divorce totalement. Yeye na Kagame wana divorce, na anasema peuple congolais waweze kumsamehe. Anasema pia vile vile ataungana na chef de l'etat ili waweze kusimamisha amani ya nchi yetu ya Kongo. So kwa ufupi tu nimependa niwaambie hivyo, muendelee tu kusubscribe, mulike na mupartage emission ili habari hizi ziweze kufika katika ulimwengu wote, watu wajue kinini kinaendelea katika nchi yetu. Lakini nasema ni pole na ole kwa hao waagresser ambao wote walikuwa wamejiunga na maadui. Nasema pole na ole kwa wale wandugu ambao tulikuwa tumekubalia, tunawapea paka nationalite, lakini angalia soro yao sijui itakuwa namna gani. Lakini ni jambo la furaha sana kwetu sisi wakongomani kuona vile Mungu anatukumbuka. Mungu ametupigania vita. Mungu ameona machozi na kilio ambayo watoto wa Kongo wamepitia. Tumekufa, tumeuliwa, tumepoteza mali, vitu mingi tumepoteza, lakini tushukuru Mungu kwa wale bado ambao wangali hai. Acha tuendelee kushukuru Mungu, kwa maana Mungu amesimama kwa upande wetu. Asante sana. Acha niwawekee audio. Nangaa Yobelu me tient devant vous, accablé par le poids de mes fautes et consumé par le remords. En créant l'alliance Fleuve Congo, en m'alliant au M23 et en acceptant le soutien du président rwandais Paul Kagame, j'ai trahi la nation qui m'a vu naître. Ce choix funeste a semé la mort et la désolation dans l'est de notre pays, coûtant la vie à d'innombrables innocents. Aujourd'hui, je prends conscience de l'ampleur de ma trahison. Les souffrances infligées à nos frères et sœurs sont incommensurables et j'assume une lourde responsabilité dans cette tragédie. Je me désolidarise totalement du criminel Paul Kagame et de sa bande d'assassins dont les actions ont plongé notre peuple dans le deuil et la douleur. Je demande pardon du plus profond de mon âme à chaque Congolaise et Congolais. Je supplie la communauté nationale et internationale de croire à la sincérité de me repentir. Et je sollicite la grâce présidentielle afin de rentrer et contribuer aux côtés du chef de l'État à la reconstruction de notre